Na moja kwa moja tuangazie taarifa ambayo imetikisa vichwa vya habari hapa Tanzania kwa saa 24 zilizopita. Viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wameachiliwa huru kwa dhamana usiku wa kuamkia leo baada ya kukamatwa na polisi kuelekea maandamano ya vijana yalikuwa yamepangwa kufanyika jijini Mbeya. Msemaji wa Chadema John Mrema, katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, Mrema amesema mwenyekiti Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu wamerejeshwa Dar es Salaam na maafisa wa polisi na wametoa dhamana. Martha Magawa ameangazia sakata hili. Katika kongamano la vijana ambalo lilikuwa linafanyika katika mkoa wa Mbeya kitaifa, viongozi wetu wa vijana waliomba kongamano hilo lifanyike Mbeya, na unafahamu mwaka jana tulifanyia kongamano hilo nafikiri kama sikosei mkoa wa Mwanza. Haya yanajiri ikiwa ni siku chache tangu msajili wa vyama vya siasa kuzuia mkutano wa chama hicho kupitia barua ya kuzuiwa kwa kongamano hilo iliyoandikwa Agosti 8, 2024 na msajili wa vyama vya siasa iliyosainiwa na naibu msajili Sixty Nyahoza kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika. Hata hivyo, taarifa ilitolewa baadaye na jeshi la polisi nchini kupitia kwa kamishna wa operation na mafunzo, kamishna wa polisi Awadhi Haji, ya kupiga marufuku mkutano wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya, kamishna wa operation na mafunzo Awadhi alisema jeshi hilo liliamua kupiga marufuku mkutano huo kutokana na matamko yanayotolewa na viongozi wa chama hicho kuashiria uvunjifu wa amani. Mara baada ya mahojiano ya jeshi la polisi katika mikoa hiyo, walirejeshwa katika mikoa yao walikotoka kwa escort ili kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kuendelea na safari yao kwenda Mbeya. Na tulilazimika kufanya hivyo ili kuhakikisha hawapeni tena kwa kutumia njia zingine kwa ajili ya kuja Mbeya. Kwa hiyo walirejeshwa katika maeneo yao kwa escort. Mbali na Chadema, chama cha ACT Wazalendo pia kilipokea jana taarifa ya jeshi la polisi kuwa imezuia mkutano wa hadhara uliopangwa kufanyika Mbagala ulioandaliwa na chama hicho, lakini baadaye jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kuwa limeruhusu mkutano huo. Nini kinaendelea ndani ya medani za siasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu? Mapema jana, akiwa katika mkutano wa hadhara kata ya Katoro mkoa wa Geita, katibu mkuu wa chama cha mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi alimwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Silo kuzungumza na waziri wake Hamad Masauni kuona namna ya kuachia viongozi wa Chadema waliokamatwa mkoani Mbeya. Ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa usi. Lakini tumie nafasi hii mwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wa viongozi wa vyama vya siasa waachiliwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao. Akiwa ziarani nchini Italia mapema mwezi Februari mwaka huu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na diaspora waishio nchini humo alisema kuwa nchi iko salama na vyama vya siasa vitaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru, na kusisitiza kuwa wanaotaka kuandamana wataruhusiwa na watalindwa. Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tuambie ngieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda wewe mpaka wakichoka wanakokwenda, wanafika wanafanya yao, hayatawanyikeni wanatawanyika. Msajili pia ameelekeza mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, katibu wake Mnyika na mwenyekiti wa Bavicha Taifa John Pambalu kufika ofisi ya msajili jijini Dar es Salaam mapema Agosti 16 mwaka huu kueleza kuhusu sakata hilo. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media. Namna tu angazie swala hilo sasa hapa ndani ya studio tuko na Imani Kiombo, yeye ni mdau wa siasa pamoja na Dorothy Manka, Manka Semu, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kituo cha demokrasia Tanzania TCD. Karibuni sana. Swali langu litakuwa ni hilo ambalo ameliuliza Martha hapo, kitu gani kinaendelea katika siasa za Tanzania sasa hivi? Tuanze na Imani. Mimi na navoitazama ni kwamba ni yani tunachoangalia kipi kinaendelea
mimi nadhani tunaendelea katika ile ile siasa ya utulivu. Sema tu kikubwa ni kuzingatia ile misingi ya sheria ili kuweza kulinda ile amani na utulivu wa nchi yetu. Sababu kama inakumbukwa kwamba kuruhusiwa kwa shughuli za kisiasa maana yake hakukumaanisha kwamba ni kuruhusu pia uvunjifu wa taratibu nyingine. Sasa nachoona ni kwamba kila kada inashika nafasi yake, vyama vya siasa vinataka vifanye shughuli zao, lakini pia vyombo vya dola navyo vinaangaza katika mawanda yao ya kufanya kazi. Hilo ndilo naliona, kwa maana siasa inakwenda katika utuo wa namna hiyo. Dorothy Manka semu, TCD nasema nini kuhusiana na hiki kilichotokea katika saa 24:72 zilizopita? Asante ndugu Kikeke. Mimi ni makamu mwenyekiti wa TCD, lakini TCD ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa consensus, kwa makubaliano. Na bado hatujatoa tamko lolote. Kwa hiyo naomba hapa mimi niongee kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Sasa utanipa wakati mgumu sana. Lakini kwa mfano mnavokaa kwenye vile vikao, unajua sitaki uzungumze na itoke kama ni taarifa. Katika makubaliano ambayo mmekubaliana yaliyopita, kitu kama hiki mathalan kikitokea, mlikuwa mnatafutia suluhu ya aina gani? Vyama vyote makini vimewekeza kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea na siasa za upinzani, na vyama vya siasa vinafanya shughuli zao kwa haki, bila kubugudhiwa wala kuletewa figisu za aina yote ile. Na hili ndio lilikuwa tunalitegemea lifanyike. Na swala kama hili linavyotokea, kichotokea kwa chama cha Chadema jana, taasisi ya TCD huwa tunaitana wote. Lazima wote wawepo. Mmeshaitana tayari. Tunatafuta uwezekano wote kuwepo kwa pamoja. Na tutaongea na tuone tunatoka na suluhisho gani kwa pamoja. Tukitazama katika mifano ambayo iliyopita, tukio kama hili likitokea, mlikuwa mkikaa chini mnazungumzia nini? Tunazungumza changamoto iliyotokea na namna gani ya kuitatua. Lakini mimi nimeupokea makamu mwenyekiti miezi michache imepita. Nafikiri mwezi mmoja umepita. Ndio linatokea sasa tukio. Kazi ndio. Kwa hiyo naamini tutakaa chini sote kwa pamoja, kwa sababu najua wanachama wa TCD ni Chama cha Mapinduzi, Chadema, ACT Wazalendo, sisi ya mageuzi na chama cha wananchi CUF. Tumemsikia Imani hapa akizungumza kwamba kila mmoja anavutia upande wake. Chama kinataka haki zake na mamlaka pia inaona kwamba kuna haki zake ambayo inadai. Ukitizama sasa kutoka kwenye mtazamo wa kichama, pengine maneno yaliyotolewa yalikuwa ni makali yakashtusha mamlaka na kuona pengine kutakuwa na rapsha. Mimi nafikiri ni wakati wa polisi wetu kuwa mbele zaidi ya masuala yanavyoendelea kwenye siasa. Kwenye siasa kuna tambo za kisiasa, kuna maneno ya kisiasa, lakini kuna uhalisia kwenye ground, nini hasa kinaendelea. Tumeona vyama vimeendelea kufanya kazi zao mbalimbali, na kuongea maneno mengi, aidha ya kujitapa, ya kujivuna, au ya kusema hiki na kile kitafanyika. Lakini je, ni kweli vinaenda kufanyika vitu hivyo? Kwa mimi ninafikiria kulikuwa kuna nafasi nzuri ya polisi waliposikia maneno hayo kukaa chini na chama husika na kujadili ni kitu gani wanaona kama kinaleta hatarishi yote. Lakini naona ni kama swala hili limekuzwa mno kinyume cha matarajio yetu, kwa sababu sisi wanasiasa tunakwenda kazini kufanya mikutano ya hadhara, kufanya makongamano, kufanya mikutano ya ndani. Sasa mnapotuzuia au inapozuiwa kwa namna moja au nyingine, inakuwa sio tija kwetu. Tunakuwa tumeshindwa kutimiza yale malengo yetu ambayo tuliyatamani yatokee. Kwa hiyo naamini kuna hiyo fursa ya kukaa chini, kueleweshana na kuonyeshana, na wakati huo kuhakikisha vyama vinaendelea kutimiza majukumu yao, kazi zao walizojipangia kutekeleza siku kwa siku. Bwana Imani, wakati unafuatilia mambo yalivyokuwa kitokea katika hizo saa 24:48 zilizopita, kitu gani ulikuwa unaona kwamba vyama vya siasa wanaenda kufanya mkutano yao, alafu mara watu wanakamatwa, mara wanaachiliwa? Kama mdau wa siasa, kitu gani kinakwenda akilini mwako unafikiria? Mimi bado narejea tena kwamba nikiangalia kwa maana ya siasa yetu ambayo mageuzi ya kisiasa yaliyofanyika tangu ambapo
rasmi vyama vya siasa vilivyo ruhusiwa kufanya shughuli zao, nimeona kuna maendeleo makubwa. Sasa hili linapotokea lina mantiki moja. Mengi yamefanyika, shughuli nyingi vyama vyote vimefanya. Na ukikizungumzia Chadema kimefanya maandamano nchi nzima, lakini kilikuwa kinasindikizwa na polisi. Kwa nini tukio hili? Maana yake kuna hoja ya msingi. Na mimi ni naangaza tu kwa tunapoangalia haya mambo tu lazima tusiangalie chama cha siasa. Tunaangalia ustawi wa nchi. Ndio. Unaeleweka vizuri eh? Yaani tunahitajika tuiangalie tunataka kwenda wapi. Yaani kwa nini vyama vya siasa viliruhusiwa kufanya shughuli zao? Kwa sababu nchi inataka kupiga hatua zaidi. Sasa kukitokea na changamoto ni haki kuingilia kati, kuzuia, kwa sababu tunahitaji kupiga hatua zaidi. Tunahitaji kupiga hatua kwenye siasa, tunahitaji kupiga hatua kwenye uchumi, tunahitaji kupiga hatua katika maeneo yoyote. Lakini ukitizama kwa mfano polisi walisema kwamba kuna hayo matamshi yaliyotolewa pengine yalikuwa yanatishia usalama. Udhani pengine najua wewe sio msemaji wa polisi, lakini labda ungesema kwamba kuna vitu tunavifanyia uchunguzi, tukiridhika tutarejesha badala ya kusema kwamba. Sasa unajua swala la usalama au la amani ni swala ambalo unawahi kulizuia katika viashiria vyake. Yaani huwezi kuliruhusu litokee alafu ukaruhusu. Unapoona lakini wananchi wana haki ya kujua kitu gani kinatokea. Nadhani polisi wamesema kwa yale mawili matatu ambayo wame. Nimeona mimi kuna karatasi ndefu kabisa imetaja sababu, imetoa mpaka reference kwa Kiswahili inaitwaje, mrejeo wa yale matamshi ambayo kwa sababu ni matamshi yanayouiana na tukio linalotaka kwenda. Sio, unanielewa vizuri? Saa nyingine unaweza ukatoa matamshi lakini kusiwe na tukio mbele yake. Sasa ikiwa unatamka alafu kuna tukio mbele yake, ukiunganisha doti unaweza ukawa unapata picha fulani ambayo inaweza ikawa sio sawa. Doro, tunaona una tabasamu. Nina tabasamu kwa vile kwanza watu waelewe hiyo habari ya ruhusa ya kufanya shughuli za siasa. Ile sio ruhusa, tulipokwa haki yetu kama vyama vya siasa kufanya shughuli za siasa. Kwa hiyo tulirudishiwa haki yetu ya msingi. Sisi kazi zetu zinatakiwa zifanyike kwa kukutana na watu, kuongea na watu, kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kurudishwa kwa ile mikutano ya hadhara, turudishwe haki yetu. Hiyo lazima watu waelewe na wapigie mstari, sio hisani, ndio haki yetu sisi, tunatakiwa tunaruhusiwa kufanya hiyo mikutano ya hadhara na kukutana na watu na mengineyo. Lakini turudi kwenye swala naloliongea Bwana Imani hapa. Sisi tumekaa miaka hii minne tukiongea masuala mbalimbali ya siasa, jinsi tunavyotaka, haki gani vyama vya siasa tunataka vitendewe, mambo gani tunataka yaonekane ili tupate siasa huru, tufanye siasa zetu bila kubuguziwa na mtu yote. Na tulitegemea tumeondokana na haya masuala ya kuzuiwa ama kongamano, kuzuiwa mikutano ya hadhara, kuambiwa kuna... Lakini kama kulikuwa na tishio la usalama ni haki ya polisi kusitisha. Lakini sizani kama, kwa sababu haya masuala ya mama, masuala ya tishio la usalama yanatokea tu vyama vya upinzani wanapotaka kufanya mkutano. Mipira inafanyika, watu 60,000 uwanjani, hatujawahi kusikia kwamba kuna sababu za kiintelijensia au tishio lolote la usalama. Mimi sidhani kuna maneno ya tambo wala maneno ya sidhani hilo kama ni sawa. Ndio maana nimesema polisi wetu wanatakiwa wawe na uwezo wa juu zaidi wa kuchuja hayo maswala kwamba hii ni tambo tu au ni hakika. Watu 500 wanatishaje jeshi la polisi kushindwa kufanya mkutano? Na hao watu wameelezea wanapokwenda, wameelezea uwanja wanaokwenda kufanyia mkutano. Ilikuwa ni swala la polisi kutumia hiyo intelligence yao kuhakikisha kile kilichokuwa targeted kwamba kongamano linafanyika, wanapeleka kwenye uwanja na wanafanya na kumaliza. Sio ni shida. Tunapata harusi zenye watu 2,000 bila hata ulinzi. Sisi wanasiasa tumekomaa kiasi cha kwamba sisi sio watu wa kuvuruga amani. Sisi ni watu tunaotaka kuelezea watu sera zetu, tunaotaka kufanya siasa nzuri, tunaotaka kuwepo kwenye ushindani. Na tena tunataka kuwashawishi Watanzania watu chague sisi. Kwa hiyo naamini tuko kwenye sehemu ambayo
tunatakiwa tuwe bora zaidi na tuenende katika njia ambayo watu wataona wanaenda kukaa na kundi salama na watu salama na watu ambao kila wanachosema ndio wanachokitaka. Lakini tukiendelea lakini hata kama sasa nitakuuliza kama kiongozi wa ACT, kama mko kwenye mamlaka na mkaona kabisa kwamba maneno yaliyotolewa kabla ya mkutano mkubwa yanaweza yakaleta rabsha, kama mamlaka mna wajibu wa kuchukua hatua za kiusalama. Ndio, lakini hatua zina kiwango. Hakukuwa na sababu ya kuzuia kongamano lile. Waliwe wangeweza kuwapeleka wakawalinda na wakafanikisha wanachoweza kufanya na wanachotaka kufanya, au kama kulikuwa kuna tishio la usalama waongeza wakahamishia eneo. Yalikuwa ni mambo ya kuzungumza, sio mambo ya kutishiana, sio mambo ya kubebana, kufichana watu waonekani, sio mambo ya watu kupigwa. Sasa kama swala lilikuwa ni inawezekanaje wao tena ndio wamekuwa, hakuna mtu amefichwa, lakini hatukuwaona kwa masaa kadhaa. Walikuwa wapi? Tulitegemea kwa hatua tuliofikia tuna uwezo wa kumuita kiongozi yoyote wa chama chochote na kuelezana naye kwamba jambo linaenda kufanywa lina itilafu 1, 2, 3, tutafute namna bora ya kutekeleza hayo masuala yaliyo mbele yetu. Kisiasa ukitizama kama mamlaka imeona kwamba pengine kulikuwa na wasiwasi ikasitisha shughuli yenyewe, halafu kiongozi wa chama tawala akaja akatoa ushauri kwamba waachilieni, na saa chache baadaye watu wakaachiliwa. Mimi nadhani sio yeye alitoa maoni yake, kwa sababu kama ukimsikiliza Nchimbi, kwa maana ya katibu mkuu wa CCM, wakati anasema yeye hapaswi kutoa maelekezo katika mkondo wa sheria, lakini yeye ameona kama maoni, kama busara ya kiongozi, kwa maana ili jambo mbona linaweza kuzungumzika. Na nadhani nilikuwa mimi nafikiria wanazungumza wapi. Sasa hapa kidogo nilipoingia ndio nimeona kumbe kuna hiyo angalau watati CD wanaweza wakakaa pamoja wakaweza kuyajadili, kwa maana ya kiongozi wa chama cha siasa kutoa maoni yake kama raia au kama mwanasiasa mwingine, kama mdau wa siasa, hiyo haina shaka. Lakini hatusemi kwamba alitoa maelekezo. Hakutoa maelekezo. Alisema, alitumia lugha nyepesi kabisa kwamba tunaomba. Sasa polisi walishaanza mchakato wao, na baadaye polisi na hawakusema kwamba wamemwachia kwa sababu ya maelekezo kabisa, hawakusema ya yule, sio. Sasa mimi nali bado nimerudi kwa madam hapa kidogo kwamba tulipotoka, yani ikiwa umepewa vitu 99 ukanyimwa moja, lazima ujiulize kwa nini vitu 99 ulipewa kimoja umenyimwa. Anasema yeye sio jambo la kupewa, kama nimemsikia vizuri. Natolea mfano kwa maana ya hata kama hujapewa, hiyo haki yako yenyewe umeipata katika wakati gani? Maanake ulikuwa unadai kwamba haki umepokwa, si ndio? Sasa umerejeshewa na umefanya vitu vingi katika jeshi hilo la polisi, ndio lilikuwa lina umeweka hapo clip ya mama inaonyesha kwamba watu waandamana na jeshi lilikuwa linasindikiza watu waandamani. Iweje leo liwazuie? Maana kutakuwa na sababu ya msingi. Yaani bado tupo mimi naitazamia hapo. Kwamba tusiende kimihemuko zaidi. Hemu pia na saa nyingine tutengeneze imani na hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ulipowasikia maoni yaliyotolewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Chimbi, ulifikiria nini? Niliona amefanya kazi yake kama mwanasiasa. Lakini nilitaka kuamini kwamba angeweza kuifanya pia mapema zaidi yasifikie huko yalikofikia. Lakini alikuwa hatoi maelekezo. Unashindwa kutenganisha kwa sababu sisi ndio chama tawala. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi ambao wana uwezo na mamlaka makubwa ya kuelekeza polisi kwenye masuala mengi ambao huko nyuma tunajua pia walikuwa wanaelekezwa na wataendelea kuelekezwa. Kwa hiyo hapo huwezi kuchuja kwamba yale yalikuwa ni maelekezo au ni maoni, lakini sisi tunaamini kwamba mazingira ya siasa za ushindani yanatakiwa polisi ambao watafanya kazi yao kwa weledi mkubwa na watahakikisha kwamba wale walioko upande wa upinzani
hawafanyui figisu wala hila au kujiona kwamba wao kila wakati ndio wananyimwa kufanya maswali mbalimbali. Haijawahi kutokea hata siku moja. Tumaye kusikia maneno makali sana kutoka upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini hawajawahi kuzuia kuendelea kuongea. Tulisikia Dr. Bashiru akiwa katibu mkuu wa CCM akisema kwamba ana seti mitambo tayari na nini, lakini hatukusikia akizuiwa au akiandikiwa barua yoyote au kuambiwa hadharani kwamba asiufanye mkutano huo au asiendelee na safari yake. Lakini tunaona habari ya kwamba tuna tishio la usalama, kuna taarifa za kiintelijensia, zote zinalalia kwenye upande wa vyama vya upinzani ambavyo sisi tunaamini miaka hii minne tumefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira bora ya kufanya siasa. Kwa sababu ni wakati wa watendaji kuwekeza kwenye hilo, kuhakikisha tunaendelea kuwekeza kwenye kuwepo wa mazingira bora ya kufanya siasa za ushindani na kuondokana na hila ambazo kwa kweli zinatunyima tija sisi kama vyama vya siasa makini, vyama ambavyo tunaendelea kufanya kazi yetu kwa misingi ya kutaka Watanzania watusikie sisi na sera zetu na kufanya mipango mingine mbalimbali ambayo tumeipanga katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanatuchagua sisi. Katika kikao kijacho cha sasa cha TCD kama utaweza utazungumza nini utakapozungumza kama makamu mwenyekiti? Tutakuwa na kikao na naamini watu wote watafika, na nafikiri itakuwa ni kama ambacho tutataka kujua kama hiki tunachokiona ni kitu cha kushika, ni bahati mbaya. Tunataka kuona suluhisho la kudumu. Hatutegemei, kwa sababu mbeleni tuna chaguzi zinakuja nyingi, serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Tunategemea hii hali isijirudie tena, na tunaona sisi vyama vya siasa, hasa vyama vya siasa makini, tuko tayari kukaa chini na kuona jinsi ya kuweka na kuwa na mazingira bora zaidi ya kuendelea kufanya kazi zetu. Hatutegemei hila za polisi, hatutegemei figisu. Sisi tumetoka kwenye ziara nchi nzima mikoa 22, tumekutana nao maswala, barua zinachelewa, mikutano inazuiwa, watendaji kata wanataka tuandike barua kupitia kwao. Kwa hiyo bado unaona kinachoongelewa na Rais Samia kwenye ngazi ya kitaifa hakiakisi kule kwenye ngazi ya msingi. Kwa hiyo tunaamini mambo haya yatatatuliwa kwa haraka ili sisi tuweze kufanya kazi zetu. Bwana Imani, neno la mwisho. Mimi niseme tu kwamba yamefanyika makubwa mengi. Yaani watu waache siasa za visingizio au siasa za miemuko. Makubwa mengi yamefanyika. Nchi ilitulia hapa kwa maana ya watu wanafanya shughuli zao vizuri kabisa. Sasa wasianze siasa zile za fujo, watu waende na siasa vile ambavyo kuna siasa za fujo tume. Ndio ninachosema, kwa sababu unapozungumzia viashiria maana yake sisi tunaamini jeshi la polisi ndio lenye intelijensia, lenye kila kitu. Sasa ni vyema hasa vyama vya siasa vikajikita katika siasa ile ambayo tunaenda nayo ya kiungwani. Kwa sababu mada ilikuwa inasema ni 4R za mama, basi ni vyema tujikite katika kujenga nchi kuliko kubomoa nchi. Tufanye siasa ambazo zina ustawi na watu wanaenda nazo vizuri. Mimi nasikitika kwamba ndugu Imani bado anarudia kwamba sisi tunataka kufanya siasa ambazo zinaondoa imani. Tumetoka kwenye ziara nchi nzima, tumefanya mikutano ya hadhara zaidi kwenye majimbo 122. Hamujasikia lolote baya lilotokea ambalo limefanywa kinyume na vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi tunajua kazi yetu. Tena tunajua vizuri kwa sababu sisi ndio tunayofanya hii kazi. Sisi ndio practitioners wenyewe wa siasa. Kwa hiyo ni muhimu watu wakaelewa hilo na kuacha kutupaka vyama vya siasa sababu au visingizio pale ambapo hila za jeshi la polisi zinatumika kuzuia kufanya kazi zetu. Mimi nataka Watanzania waone kwamba tuko tayari kufanya kazi zetu na tumeendelea kufanya kazi zetu kwa imani, kwa kujiamini, kwa kufuata sheria za nchi. Lakini tunachokikataa ni kuingiliwa na vyombo vya dola vikiwemo polisi kwenye kuzuia na kushindwa yani kutaka sisi tushindwe kufanikisha azma ya kazi zetu. Lakini nafikiri wao wanakuwa wanafanya kazi zao, sio kwamba wanafanya. Yes, nchi ni yetu sote. Kumbuka sisi hatufanyi kazi kwa hisani. Tunafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu. Na sisi tumezifuata hizo. Kwa hiyo pale ambapo polisi wanaona kuna swala, ni lazima pia watoe sababu, tueleshane na tupate nafasi ya kurectify na kuongea mambo ili sisi tuweze kuendelea kufanya kazi zetu. Figisu hizi hazitusaidii
sana sana tunaendelea kujipaka matope jinsi ambavyo tunakandamiza siasa za upinzani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.